amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kwa kinga yake, na malani mwake akamacha Bwana. Soma Biblia yako uone. Amelaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kwa kinga yake, na malani mwake akamsahau Mungu. Ukienda mstari wa sita utaona tena amebarikiwa kutegemea mwanadamu, amtegemea Mungu. Inakupa nani? Kwa nini huyo alimtegemea na kwa nini tunaanacha kitu kama yake? Wakati yule amekaa miaka 38 haimaanishi kwamba asingekuwa na uwezo wa kusogea. Labda kama tuliambia kwamba kulikuwa na uwezo aliyotakiwa kwamba aruke ili atumbukie. Kama hiyo tawi lilikuwa limejengwa kwa kwamba aliyelala hawezi kujibingiza kaanguka huko. Of course, kama kilikuwa ni kisima lazima kuiweka kulipaliweka prevention fulani. Lakini imani yake, Biblia inasema aliweka kwa ndugu zake, aliweka kwa watu. Na ndio maana Yesu alipomuuliza watoto kwa mzima, excuse yake ya kwanza, akamwambia sina mtu wa kunitia milikani. Pamoja kama ametenda mwingi, anaumia na mwingi, lakini anasema ipo siku atatokea mtu wa kunitia kwenye milika. Akasahau yuko Mungu ambaye haitaji kutia kwenye birika. Yeye akikwambia nyanyuka unanyanyuka, ama malaika anachukua maji, yeye hatubui. Neno lake ni ndio, neno lake ni kweli. Akitamka kwa mzima, uzima unaingia. Akitamka simama, mbingu inatiwa nguvu na kunyanyuka inanyanyuka. Amesahau yuko Yesu aliyeshinda kifo na mauti, akasema sina wa kunitia birikani. Ndio ni kweli, natamani kuwa mzima, lakini sina wa kunitia birikani. Maana yake nini? Alikuwa anaomba msaada kwa namna moja au nyingine, kwamba mimi sina mtu, kama ukiweza nitie birikani. Shika maana ninachozungumza. Maana yake kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia Yesu, kama ukiweza kaa pamoja nami, subiria maji yakichukuliwa nitie kwenye birika, ili nami niwe mzima. Maana uzima ninautaka. Lakini changamoto ninayoipata, sina wa kunitia birikani. Na hivi sana sana maisha yetu ya leo, tunapitia mengi ambayo tunakutana nayo, unasahau yuko Mungu anaweza kukutetea. Ukisikia umelala njaa, unasema sina wa kunipa chakula, maana ndugu zangu wamenikimbia, maana ndugu zangu wamenitenga, wote hawanioni kama mimi ni wa kwao. Kila nikiomba nasema katafute chakula kwako. Kila nikiomba nasema sina nguvu na miguu. Kama ni wakwake, basi ujio kama wakakupa.
Maana hao watu unawategemea sio watu wako. Nielewe vizuri sasa. Watu unawategemea aidha ni baba yako, aidha ni mume wako, aidha ni mtoto wako, aidha ni nani yako. Huyo sio wako. Maana hukumuomba wala hukushiriki hiyo business ya kumtengeneza. Shika mwana nerewa ninachokwambia. Haunielewi ni wewe kama nakupa neno kumu lakini unabidi ulielewe. Usiuka kama mimi mbavu kasema wewe ni wa kwangu. Usijifariji kusema ni wa kwangu sio wa kwako. Hakushiriki. Wakati Mungu anawaza namna ya kuwa wewe kwepo, alichokifanya alikuweka pamoja naye ili utengeneze kazi ya Bwana. Sio kwa namna ya kwako. Na hakukwambia nenda ukine kupa huyu kakaa naye au nakupa watoto wa kwako. Hao wamekuja kwako wapitie kwa kama daraja wakikamilisha utukufu wa Bwana, wakaifanya kazi ya Bwana. Lakini waweke imani kwako kwamba yuko baba, yuko mama, yuko kaka, kisha na bwana hasha wewe ushuhudia aliye hai. Yeye akitamka ametamka, yeye akisema amesema, yeye akifungua amefungua, safari itaendelea. Na jamani, maisha unayoishi wewe hataishi ndugu yako, maisha unayoishi wewe hataishi mwanao, maisha unayoishi wewe sio maisha ya baba yako. Na ujua kwamba hao wote wana mtu wanayemtegemea. Yuko miliki, anamiliki. Alipoweka imani kwa watu, haiweka. Nikamwambia Pele, kazi unayoifanya umecopy paste. Sio maono yako. Sio maono. Nielewe nikusaidie. Umeomba watu wakae na wewe, lakini sio maono yako. Huyu ni rafiki mzuri na akawa ameajiriwa kwenye benki moja nzuri. Akafukuzwa. Akarudi analia, akasema mimi siendi kanisani na sitaki kumtumikia Mungu. Nilijua hapa ndipo nimepata. Hao watu wamenifukuza, hawana Mungu wao. Hawana Mungu wao. Nikamwambia umekosea sehemu moja kubwa sana kusema hutaki kumtumikia Mungu. Nami sikupi jibu, ila nenda katumikia utakaoona. Siku ukipigwa, ukirudi, ujue nani wa kumtumikia na utapata majibu yako. Alipoondoka, akakaa miezi sita, akafukuzwa kwenye nyumba, kodi imeisha, hana hela ya kulipa. Akarudi akaniambia, rafiki, ni azimu, angalau ni nusuru familia. Nikamwambia kwa kweli, na mimi nimepigika. Na mwomba tu Mungu anifungulie neema nipate nini cha kufanya. Baadaye akarudi akaniambia, lakini unajua maisha yangu, nilisomea biashara. Lakini natamani kufanya biashara. Wapi natamani kufanya biashara? Nataka kufanya biashara gani? Sijui biashara. Ila kuna rafiki yangu ameniambia, akanipa mbinu ya kufanya biashara. Nikamwambia, "Pendo, leo nataka nikushauri. Achana na maisha ya kusema yuko rafiki anasema atakupa mbinu za kufanya biashara. Nenda kaseme na Mungu, mwambie Mungu nataka kufanya biashara. Biashara hii nitafanya uisimamie wewe. Nipe biashara ya kufanya ili nitembee." Hakunielewa wakati wa kana kitu tunazungumza. Akakaa kwa miezi sita mingine, hakuelewa. Wakati nimekuja huku mwezi wa 5 mwaka jana, akanipigia simu akaniambia, "Mtumishi, ninaamua kufungua biashara. Sasa ninafanya kazi ya kuuza nafaka." Nikamwambia umeanza. Nilikuwa na mtaji kidogo, niliona watu wananikimbia, nikaamua kusimama na Mungu wangu. Nikasema ni wao naliwe, tulale mchacha, tulale njaa, ila najua kinene. Nimeamua kujipa risk ili nene. Nikamwambia kazi naenda. Akasema nilipo anza, watu nimepata na biashara inaendelea kuliko kawaida. Leo hii anamiliki duka kubwa na amehama ndani anaenda Kibaha. Anakaa Kibaha kwenye mji wa kwake. Kwenye mji wa kwake. Amegundua sehemu ya kutegemea watu. Hata ndugu zake waliokuwa wasomi, waliokuwa na ajira nzuri, wengine wanamiliki vyuo vya ufundi, walimwambia hatuna pesa kukupa. Ninakupa huu mfano ulio mwepesi, maana unaweza kumuona yule aliyokuwa kwenye Biblia akasema yawezekana hakukuwa na watu. Kwa maana Biblia kuvutia taswira ya mtu ambaye ni karibu, tunaishi naye, unaweza kumuona ameyapitia haya. Okay, labda ni sehemu mbaya ya kwako kwenye maisha ya kwako mwenyewe. Viko vitu ulivyotegemea ndugu akikusaidia. Viko vitu ulitegemea watu wakusaidia, lakini wamekuacha nao na hakuna namna ulichokifanya. Hakuna kilichoendelea. Yesu kuni kuna mchongo mzuri sana wa kazi. Ukasema hakika huyo mpendwa akinisimamia hapa, kesho sitakuwa mimi. Hakika akinisimamisha hapa, sitakuwa mimi. Ilipofika
siku ya kuvuka, akwambia mpendwa, kuna dalili imetokea. Hasa ana kusikia tena mpendwa, kuna hiki kimekucha, wala sababu tena. Ukalia, ukalia, ukalia. Rafiki anakuambia najua uwezo ulionao wala uwezi kwenda. Wewe ni mtumi.
na hicho nataka kufanya ukiwezi. Mungu anasema na ninachojua nilivyokumba, nilikumba kwa uwezo mkubwa mno. Kinacho kudisappoint umeomba ushauri kwa watu wasiojua future yako. Umeacha kuomba kwangu mimi ninayejua future yako na destination yako iko wapi. Kama unaomba watu wanaangalia zero distance wao wanasema uwezo wako haufiki hata moja, kesho hautafika, kesho utakuwa umekufa.
hutuba yako. Nasema hivi, imani ni chanzo cha uzima wako. Hiyo ndio inayokufanya ufike mahali. Jambo la pili, jambo la pili, nguvu, nguvu na utajiri wa mali ulizonazo hautoshi kukuvusha katika mapito. Narudia tena, nguvu na utajiri wa mali ulizonazo hautoshi kukuvusha katika mapito. Nasema hivi, nguvu na utajiri wa mali ulionayo havitoshi kukuvusha kwenye mapito ulionayo. Hapo naweza kuniambia mchungaji, kuna maana gani? Mimi na magari, mimi kama tu nitakimbia, nina nyumba, hata mimi kitokea mimi nitakaa, nina pesa zimejaa, lolote naweza kufanya. Acha leo na mimi nitengeneze confusion kwenye akili yako iliyokudanganya kwamba una mali utafanya chochote. Sasa mimi leo nakwambia, mali na nguvu zinazo leo hazitoshi kukuvusha kwenye mapito unayopitia. Hata kama ungekuwa na mali dunia nzima, hata kama ungekuwa na nguvu kuliko watu wote duniani, haviwezi kukuvusha kwenye mapito unayopitia. Sehemu pekee inayokuvusha ni imani uliyonayo ndani yako. Hiyo ndio unaweka Mungu na kusema, ninajua nitavuka, ninajua nitashinda, maana ya imani ndio nguvu kuliko nguvu zote duniani. Naomba nielewe vizuri. Kama nguvu zako zinaweza kuvusha ugonjwa unaokusumbua, ungeuondoa. Kama ungekuwa na mali, matamanio yako ya moyo ungeyatimiliza leo. Lakini hakuna aliyetosheka pamoja na kiwango cha mali alichonacho. Kilichomfanya akatosheka ni imani aliyonayo. Najua vyote vinapita, uzima wa milele upo mbele yangu. Najua vyote vinapita, ulinzi wa mbingu uko mbele yangu. Nitapata kesho, nitapata tena. Wanajifariji leo kwako, kesho kwangu. Maana umepanda leo, kesho nitapata. Umevuna leo, kesho nitavuna. Imani inaanza kutembea. Mara nyingi tumejipoteza tukidhani kwamba kwa sababu mimi nina nguvu na nina mali naweza kufanya mengine na nikadharau na mengine. Chunga sana, maana unayemdharau leo hujui na kiwango gani cha imani. Hiyo imani ndio inayopindua kile usijali kama kinapindulika. Hiyo imani, hiyo imani. Utaelewa ninachokisema. Twende kwenda huko unako uliza ulivyo nako havitoshi. Kwenye Biblia inatupa habari ya kijana mmoja tajiri. Alikuwa ni tajiri kuliko kawaida. Ilifika stage akashindwa kujielewa, basi akamwendea Yesu, akamuuliza, Rabi, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Pamoja kwamba na mali aliyonayo, assumption yake alitegemea Yesu amwambie, kwa sababu na mali unaweza kulipa ukarithi uzima wa milele. Lakini ikageuka, akamuuliza, unazijua amri? Akasema ndio, ninazijua zote. Akazitaja zote, akamuuliza, kati ya hizo ni amri ipi iliyo kuu? Akamtajia, pende Mungu wako kwa akili zako zote, mpende jirani yako na nipende mwenyewe. Akamwambia fanya vyema, lakini jambo moja tu, kauze mali yako yote ulionayo uwape maskini, kisha unifuate. Maana yake nini? Jamaa alikuwa
waliopata mali wakamsahau Mungu, wakakosa imani ndani yao, walianza kuabudu mali, wakajua hakuna Mungu duniani isipokuwa mali niliyonayo. Wakadhani mali inaweza kumfanya kafanya yote anayotaka, wakasahau yuko Mungu aliyeshikilia maisha yao, wakasahau yuko Mungu aliyeshikilia uhai wao, wakasahau yuko Mungu aliyefungua milango wakapata hiyo. Hakuna jambo vizuri. Jambo la kwanza katika hiyo, jambo la kwanza nasema hivi, kuzishika amri zote kumi hakukupi uhalali wa kuitwa mtakatifu. Usijidanganye kwa kanisani umeshika amri ukajiita mtakatifu. La hasha, hata mapepo yanashika amri, hata shetani anazijua amri, alipambana nazo, anajua amri ya kwanza, na ndio maana akitakukutesa anakuvutia kwenye hizo amri. Huyo alishika amri zote, lakini ambia hiyo haitoshi. Kasema kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 mpaka 20. Jambo la pili, jambo la pili, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Amen. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Hilo liko sahihi. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 20. Alafu soma Warumi sura ya 3 mstari wa 20. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mathayo sura ya 19. Mstari wa 26, Biblia inasema hivi. Yesu akawakazia macho akamwambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu maombi uliyoomba hayawezekani, bali kwa Mungu yanawezekana. Kwa wanadamu magonjwa ulionayo hayawezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu mahitaji ulionayo hayawezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu kupoza ulionao hayawezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu ulemavu ulionao hauwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu maumivu ulionayo hayawezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu kutengwa uliko nako hakuwezi kurejeshwa, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wanadamu kaburi uliochimbiwa halizibiki, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Mwambie Mungu, wameongea leo, ninakuamini wewe, ndio jemedari wa jemedari, ndio Bwana wa vita, ndio Mungu wa majeshi, Mungu wa miungu, Bwana wa Bwana, Bwana utendaye, Bwana ukibwe kwa moto, Bwana uokoaye, Bwana uinuaye. Leo nimekuja kwako, uniinue, uitegemeze, uniimarishe, unisimamishe kwa kishindo, uniinue kwa utisho mbele ya adui, unisimamishe kwa uwezo wako. Ndipo Bwana anasema, mwanangu, nimesikia maombi yako, yamenifikia. Utapoka, utasimama, utapona, utafanikiwa, utapokea. Kwa imani ulionayo inakosha, madaraja yanajengeka, mageti yanafunguka. Haijalishi yamefungwa vipi, yanafunguliwa. Kiwango cha
kuhitaji kuona. Waebrania sura 11 mstari wa kwanza inasema imani ni bayana ya mambo ya tunayoyaona, ni hakika ya mambo yasiyoonekana. Imani ni bayana ya mambo ya tunayoyaona, ni hakika ya mambo yasiyoonekana. Tunataraji uzima, hatuoni, tunaona kwa imani. Tunataraji ushindi, hatuoni, tunaona kwa imani. Tunataraji mafanikio, hatuoni, tunaona kwa imani. Na imani inabeba yote, na imani imejibu yote. Na ndio maana nasema ukiamini uombalo, amini leo yamekuwa kwako na utapokea. Ndio Bwana aliyosema lolote uombalo kwa imani, na usiwe na shaka ndani yako. Amini imekuwa kwako. Amen. Amini imekuwa kwako. Amen. Watu wengi tunakosea, tunakwenda tunaomba na tunaweka mashaka. Bwana ninaomba nipokee. Ukipiga tu kwa nusu mara jua niomba, lakini hakuna namna ya kupokea. Hakuna namna ya kupokea. Nataka nikutie moyo chicho na msema leo ya kwamba imani ndio nayo. Ukimwambia Bwana ninataka utajiri, Bwana anasema pokea ni wako. Ninataka watoto, Bwana anasema pokea ni wako. Ninataka mafanikio, Bwana anasema pokea ni wako. Ninataka kazi, Bwana anasema pokea ni wako. Ninataka mke, Bwana anasema pokea ni wako. Usianalie wamesema nini. Amen. Come on mwanadamu, nyanyuka leo. Nyanyuka leo. Usiangalie matatizo yaliyo mbele yako. Angalia kiwango cha imani ulichokibeba kwa Mungu wako. Nenda na hiyo imani, mwambie Bwana, ninajua mimi si kitu, lakini imani yangu inaniambia mimi ni kitu mbele yako. Na Mungu atajibu. Amen. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Haki huja kwa imani, itakuwa kwa Kristo na si kwa sheria. Haki, haki huja kwa imani, itokayo kwa Kristo na si kwa sheria. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 28 Biblia inasema hivi: basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Wagalatia, Wagalatia 2:6 Biblia inasema hivi. Wagalatia 2 mstari wa 16 Hali tujue ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo. Si sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Ile nasema kwamba ukakaa mbele kidogo alafu ikakusumbua kitu. Kajiuliza sasa, kama hakuna hatuhesabiwa haki kwa sheria, mbona tukikosa tunakwenda mahakamani na tunataka wanasheria watuhesabie haki? Hayo kuna namna ambayo watu wanaona mtu mmoja kwa lazima labda kwenye mwanasheria ndio. Bali nisaidie. Acha nikusaidie kidogo, hata kama nisipoifungua. Mwanasheria wako akusaidie. Kinachokufanya upone imani ulionayo, Mungu anamtumia kwa sababu anajua kusoma sheria, hata kama imebindishwa. Anainyosha kwa namna tofauti. Na ndio maana ukikana wanasheria, anakwambia uko kwenye haki, lakini unaweza kukufunga. Sheria hiyo hiyo iliyokuokoa leo, sheria hiyo hiyo ninakunyonga leo. Hiyo ndio sheria ya wanadamu. Hayo ndio
Lakini vyema ulio na imani unahesabiwa haki yako kwa imani. Na Mungu akisimama anasema mwenye haki wangu hawezi kuangamia na hawezi kuumia. Mungu anakutetea na anakuvusha. Jambo la nne inasema hivi: hauko hivyo ilivyo kwa uwezo au kwa nguvu zako, isipokuwa kwa uweza wa Kristo Yesu. Narudia, hauko hivyo ulivyo kwa uwezo au kwa nguvu zako, isipokuwa kwa uweza wa Kristo Yesu. Mwanadamu ana uwezo ila hana uweza. Hivi ni vitu tofauti. Wataalamu wazuri wa Kiswahili hapo wanaweza wakasaidia. Nasema hivi: mwanadamu ana uwezo ila hana uweza. Uwezo unaweza ukafanya chochote unachokihitaji, ila hauwezi kufanya kwa ukamilifu wake. Na ndio maana duniani hakuna mwenye uweza wako wenye uwezo. Ndio maana ukiongea na mtu anakwambia sina uwezo wa kufanya hicho, hakuna leo kutuya sina uwezo wa hicho. Sisi wote tuna uwezo wa kuishi na kula, lakini pia uwezo tunaitumia kwa uweza wa Mungu na anatufanya tuishi. Efeso sura ya pili mstari wa 8 na ule wa 9. Biblia inasema hivi: kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.